السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. أشهد يا حبيبي يا قرة عيني يا رسول الله، أشهد أنك بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة ومحوت الظلم وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين. صلى عليك الله يا علم الهدى، صلى عليك الله يا أبا القاسم، صلى عليك الله يا رسول الله. يا ليتنا كنا نهتدي بهداك، يا ليتنا كنا معك، يا ليتنا كنا معكم فنفوز والله فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، فضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. آمنا بالله، صدق الله العلي العظيم، بارك الله لي ولكم بالقرآن الحكيم. مذ ورمضان مذ وعبادة mwezi wa swala na dua na istighfar. Ndio mwezi wa Ramadhan, huo mwezi wa jihadi na jitihad. Mwezi wa Ramadhan, mwezi wa ibada, ndio mwezi wa Qur'an, ndio mwezi wa swala nyingi. Ndio mwezi ya lazima mwanadamu alaombio amtahi mwezi ngwa mghufirli amsami be lazima urijue huka ambao mwezi unu mwezi wa jihad. Wakati tukuriso mwi tarikh rispara huka manyangwiza mazam tume Muhammad atai leoin mwezi wa Ramadhan vahijiri nchongo ndrubwavu, vahijiri nchongo ndrubwavu ambazijali ya maisilamu wafanya nchongo ndrubwavu za kenti harma itarikh. Na hivyo iloma kwamba iswadifu
ambasikia leo ndo mwezi 17 wa mwezi wa Ramadhan, basi zama za Mtume Muhammad, sukuma orde leo mwezi 17 halini vantu ngo ndubovu ya hijiri ambaye silazimu wasuka mbari na hane na hikava kwa kwejua waijue na hikava kwa kwejua bewa idala waje wajue utukufu wa mwezi wa Ramadhan bindu babu doka amba wajua amba mwezi wa Ramadhan mbele za maislam si mwezi wa swala na Qur'ani na dua tu be unu mwezi wa jihad. Basi zama za Mtume Muhammad wa ala waji lkhusus duma hawawili baada mtume afanye hijra yahe atolwa Maka aja Madina vareme nkondro ndubovu amba huyo ikade nkondro ya handa ya hijiri baina ya maisilamu na makafir de wakati de uwo yudi ikade nkondro ya jafarkisha baina ya maisha ya maisilamu kabla ya nkondro yu na maisha ya maisilamu baada ya nkondro yu kondro yu jiluana harma ya tarikh amba ghazwat Badr al-Kubra bade nkondro ya Badr. Nkondro ya Badr yuwane nyangu morhalo na mambian hijiri mwezi 17 wa mwezi wa Ramadhan. Iyo nkondro bika yaka sasa wanazi nkondro maislamu wa wana nazo. Kayaka sasa wanazinkondro za jabada ya vavu. Vuilu amba yuikade imara ya handa maisilamu waja kabili maadui. Wakati ilu amba waka na ufinya beti wakati amba wana nguvu. Vavu na mjeru ngamane sasa wa jorte hadisi. Inamna wakatuto rukusuo. Rijuwa mba nkondro iyo, hijiri jeje, ifanyishia na namna ntini. Na faida ntini deza paruhana. Wananyangu nto mambianu wasima isilamu ilu amba dera ashwe ya asri ya tuini. Amba maranyo ingwasute za sheru silamun. Ne ilu amba vama isilamu, wajito wa fidya. Nyanguzi roho zao, tazinyakati zao, tazimali zao, neisheo shao. Ama jeli kawaka jitu wafidia uwakatuo, wafanya jiti hadu wasfanya, basileo waskarato kama Islam wana nyangu. Idhan wasuna hana itarikhi yorito we, ruamilie na Mungu, rimie mwezingu awafirli awasami, ya muhimu wasuka marijwe khasatan, itarikhi ya masohaba wa mtume wa muamini hakwelu wa mdunga amanro, wajitu wafidia na mingun matungu wajitu wafidia na uzo, do huka amba waende tawangie harmankonro, ambaje wakotaha wa daili usilamu wa nusuru usilamu. Basi nkondro ya Badri yomu ikiao hijiri mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa hufunga, mwezi wa swala nyingi, mwezi wa hu ibada nyingi za mauku. Baada vao namjerjue mbengkondro yu yefanje jitaja hijiri. Na ramu tariyele wefete nkondro yu na mneilu amba kwa mba diyaja ta hijiri kaisna wiwa humna nijan. Ama mwezi ngu subhanahu wa ta'ala wakata venza ajodiriku binadamu. Ajotwe wanadamu harma izidza. Akanamru mawahi. Shumbe shahi. Shamvenza. Shamtuya. Shamjua. Ajash tsahwa.
Chumbe shoshi joshuke de intume ya hembeli zatu. Ajamsa huwa manadamu wana lzina laha kurungu la Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib. Mzingu waida juo manatina msa huwa dewae. Bamsa huwa marabu wazwa ala harma umuji wa Makka. Na imaka katuwe kama na muji mtiti kakata na ustarabu wala utajiri wala. Kako hasbula nantongo nrubavu. Sheosha umujuo wakana shode baina ya warabu haivu iluamba likaba lika de harma umujuo. Biwuka waka muji mlibavu. Amba ukana nafasi, ukana akiba yenza nguvu, kawaka na antwa starab. Mwizi nguwa jamta huwa Muhammad ibn Abdillah amtuwa harma umujuo, wakatapa mahara mahar bayin, amveliha Jibril, amshushie Qur'an. Wakati mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa alihi, ajambi ya wanadama amba mwizi ngu anta huwa wami mtume wanyu, wanadamu wakaiza mazo kawa mkubali haraka. Paparoha na wanantunra. De wa maminu wa mdunga. Umandro. Biki iskamba watoshi haukamba kawa mamini kawa si mdunga. Bi wakatuwabu wa yamato. Waona hukamba manauna na uuma na wako mjua na sifa njema na tabia njema. Bi ajasu ambia hukamba mwezi ngwa anambia mlishe za adambovu zanyo. Na mlishe hukamba mabudu shangina tirewaye. Na mlishe tabia mbovu mlio nazo na ozo skanyengi. Wantu wakamba de wababahe na wananyahe wababahe na wantu wamaka na wantu wakaharma albara lazintiza sharabu. Waono khatwari hulawana na marongozi ya Muhammad na sfikra za Muhammad. Ay Muhammad ajasura mbiaru wanadam pia sasawa. Na o wantu wakaelewa amba vanadam wakorengwa tawarumwa waka mauri zinyama. Muhammad ajasitu kuza shumbe mtu mama. Muhammad ajasirambi ya mbari, wasima sayidi sasa wana waruma watu. Ajasirambi ya mbari, risinoma na vinyu watu. Risabudu masanamu yatu rapara, beba tuwa ilo amba kwa madu wa kuyafanya. Tobiezilu amba kwa madu wa janazo, wakanazo Muhammad ajasu wa baljanazo. Muhammad ajasirambi ya hukambari, risileriba. Risivulumu mnyawe. Na wawu waka ili wamba. Mwenza nguvu vavu wa yofanyia mtu alio finya zo avenza. Ala kulhal. Muhammad ivwaja na usilam. Na usilam dini ya waadilifu na haki. Kaka na abudika amba akabili wa hashari. Tungwe jali amba nyangwe Muhammad. Na kulako mdunga. Adibulwa hamarongozi na fiali bimwisingwa kajali ambao watu handa wa mdunga Muhammad wa kama shababi wa mwamin hakweli dawa jeze tarikhi wasirambia hukamba yanrisa sirini tavaviri muda vumtume dambia mtu na mwito ya mwenze ala waishe meleza basu wakati ala mwenze adha ya makureshi yangezeha kabisa. Amba watu wa kureshi wa hiwona mtu mtiti asilimu. Kabasi nchongu wako venzeka amba waifanye kako mfanye. Nanyu ujua zozilu amba kwamba dezampara Bilal. Vasaba nifanyu watazifilmu watu uzona. Baje wakamru maendeta asilimu. Basi mtu wahi ilu amba kwamba akade usayidu wae, amambia kufuru, aunsu hanga midzavani. Nabilala haraya dovanu intongo yelu amba kwamba ikaiba kakorongu watu ahad, ahad. Amidzuabwe harma imimba hina shfuba amba shmanga midze. Na waikasina urongozi na ikatido hukamba ahad, ahad. Audiza para Ali Sumaya. Amba makureishu wa wawa. Wene yangu
Wontu wakamdunga Muhammad ibn Abdullah wa dibu lwa madibu mzito. Teije ipara wakata ambamba, wantu kawashinda. Kashiro subiri, wantu watiti. Tungihanda mtu maifanya ajasarbia maislamu, kako jishinda, kako shindo jidailia. Amba namlao mwende Habasha. Dintiro ngololeo, amba Ethiopia. Baadhi ya maislamu wata wazadha za Maka. Walishi malagu yao, nazi mali zao, nazi ahali zao. Tawaende Etiopi, mana mtuma akambia, mana mwende hoho, mana hova mfalume, kathulumu wantu. Ihukaba maislamu walawe nyangul bara la sharabu, tawashuke bara la Afrika, hahuta zaidini yao, ye isir tafsiria, zi adhailu amba kwamba deza kuwapara na stambu za kuwapara. B, wawakamaka, kaisika amba waka avuku, wadibulo haudzito, waye mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, adibulo kiesi ya hutosha. Amba akula waendrembel zalkaba aswali. Vakula mtendare nge marimbo ya gonzi ya umbuzi ya vingana na zidamu na amadzi ya jamtomoli ya Muhammad wala sujudu. Vantwa kujua amba Muhammad lewa sujuvira harmal pengele linwa kuenda haringe mabaiya falaska atsabata harmal pengele lamba moja limtabisha. Au vako vinge imiba. Balitse mambianti ntarikhi ya bavo. Yini teipara katuwa jamduku wa Muhammad. Na i ahali ya. Wangi hanashikande waende washitia umonu malkaba. Mbamdukuwa. Waende wantua na i ahali ya. Kawasu ya biashara na wao. Kawasla na wao. Kawasna na wao. Kawasu fanyandrolo na wao. Tungu imjali ya mtume ne ahali ya he. Wantu maskin wala wa Maka. Waende wako nkenti harma mazamba. Ya Abu Talib. Na Abdul Muttalib. Ala kul hal. Na ikasku mwezi mwarwa fursor tutwe hadisi. Ya stabu ilu wa mwakomba de zampara Muhammad il panzalu. Katufavira wakati wala wana damu wala harma muju wa korongo la Yathrib do muju jilwa na ole wamba Madina wajata wamju wa mtume Maka wa mvulishia wa mwamini hakwenu tungwe wajali ya wajamba ahadi wa mwambi ya Muhammad amba kujur pare Madina kujur pare Yathiba. Yani umuji wa korongo la Yathrib, binyangusu kumtume ala wa muji Maka. Aja Yathriba, nyanguva vode wa hiri wamba al-Madina tul-Munawwara taleo. Wa illa kabla mtume ufanya hijra, muji wa korongo la Yathrib. Wakati mtume aja one ikweli yao, one iman yao, one mahabba yao, kwelu sahe, aja ambia maislamu, amba hana mlawe, mwende maparu wananyanyu tawilu, amba kwamba, wamkubali nimlawi harmaz adha zini ilo amba kwa madezi mparanu wabawo. Maislamu andisa wahilawa, mojo umoja, waili waili, jama moja, jama mbili. Ata mwezingu ajamba, mtume wahi wajewe idhina amba wae na tojua lawe, ajafanye hijra, awaswili wajewe harma umuji wa Madina. Wanyukia. قصيدة لوان توكا ويهد طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب الشكر علينا يكدي قصيدة مصاب أمت من أنت ومدينة وكويهد يسكمت من أواصي الهرموجي ومدينة إذن توم كلا ومكا بهو فينزاه ما إسلام وكا هو كلا مكا هو فينزا يوبى ولا مكا هو كامبا وطلو موجي. Na akatu wakotola mujika, akolishwa mtu avinga tashintu. Gale anadamu walio nazmali zao. Walio amba wakata na maduka yao. Wakanazi ahali zao. Na hizi mtu zao wakupara mtu amba mashintu anvinka. De mana dara au mana moketi. Akana idagonida anvinga amba apashia taende nayo Madina. Ala kulani maislamu watolo muji. Warengi wanazmali zao. Mana wahila muji. Wantu wa Quraysh walio kwenda warenge malagu yao warenge nazimali zao.
bila shaka intongo hiyo kayaka nzuzuri be walu wako madibu Muhammad wako na hukamba hiyo de ya lazim maana wa washind tarikhi nunra devu ilomba kwamba lewe darsi ya tude ya ile kiana na Ghazwat Badr basi nsimambi ya naba mtuma aja Madina baada avita panza la maha kumna miraru ya taabu Maka aja Madina avitu umaha wahana basta umaha wavili baada aja Madina harma mwezu wa Ramadhan morde unu kondro ye rongolo Badri ya hijiri basi ya hijiri ntini dukamba sanadidi Quraysh wantua Quraysh wa wakana adama na wakantua biashara wakufanya kafila zao mara waende Shamu waende Iraki rihla tashitai wa saif mtuma aja para habari ambava kafila nubavu ya Makuraish waluadhulumu warengia nazimali zao yala wa Maka isenda Sham manavavu wako vinga mali za hunu waende hoho wendwa uju wavingi za hoho waregia wakati ya kwenda wakati mtu mapara ihabari na ifikira yimjili ya hukamba zo haki zatu ilazi mrende rende za razrenge ifikira yimjili ya mtume Muhammad atakandi sahurengele jabandhi ya maisilam amba waende wohukamba waende wasike gafila yo wairenge haurenga zimali zao bika yahoma mtuma aja para habari amba igafila ile majaiviri kawashundu idiriki vahanu ya para babu gafila yende bika isina budito regea babu harumu ya akili ya harangwama na rili ndre ya mmoja na babu ito kambe hivingi imal zurugu babu za nyengi mana antu wa Maka wa watoshi ndo waende wa kuenda bita woka asenda wakotu watu imala maha wanyumu enda wa namwende mwanunu we murvingi ezbidhoto nunulia kadha nunulia kadha nunulia kadha basi mtuma Madina ihabari ije mpara hukamba kafilele vali ya nzia ni isiregea na inzia ya lazimu idunge ikafila uyo hulasham itoje virevanu karibu na Madina nede vova nvarongolo amba Badr na Badr vavo ya nvavo vakadzito la maji vavo wanadamu waka timbi na sima za maji amba kafila na antwa fanyo misafara wako vira vavo yani kastasyon amba antu wavifanyo misafara ilazimu wavire vavo kula mtu watahe ya maji wajadze ya maji msiju watambu za maji wakatu basi inzia ya huvira antu ende Shama waregeke ilazimu wavire yu kiasi ya kilometre sabwini na umuju wa Madina leo orto rongwa kilometre sabwini zo mwashteku bene ezama zo wantu enda haimindua upa shiangami ya ikamba yu mkabalambali basi habari ije mpara mtume ambaye gafilele tue sija na huyo ikilua mbeli na Abu Sufyan. Abu Sufyan wakujilua na akamtua hikma akamtua mantongo morde zizo akusikili ya mbeli na wanadamu wakomba waminifu igafila hiyo bila shaka vuilua amba vaka wantu mafahavali kato jweika amba yendre walesi kamba vantu eka zao. Kafila ngati tinga titi ya kukamba wantu eli wararu wa vingi. Be hiyo kamwe, ija amba vantu wa para 30 huzungu 40, de wakamba wako kaza i gafila hiyo. Gafila ije isija, mtume salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ali, avilia wantu wa wazungweza habari, za habari zija ambaye gafila kaisi mbali itoja teivire wawo. Ya ipara mwezi 12 wa mwezi wa Ramadhan
anamwangalie. Nyangu mwezi 12 wa mwezi wa Ramadhan, mtuma alawa. Mbwa katako lawa. Wikala wa amba senra inrawa ni nkondro. Manaka tajisa amba igafila yu evingwa na antu wangazi. Ambilo amba baina ya antu 30 na 40. Wawarongomba wasiora enra antu kiasi tuner choshinda rende. Rende rawa renge imaliyo. Chungu imjali aja ambia maisilamu hamandu sipe ukamba ya wambia amba valer senra vra. Rasike gafila rongo amba kula mtu alwe na shpandra shlio tayara amba toshinda ndunge na ndunge. Dani kula mtu amba maza shpandra shahe, shatayari na aja ndunge vrilawe mwenze wa mujho. Tugwe ijali ya huka amba vama isilamu wana wama muhajiri na maansar. Mtuma asila wa sendaharu wa msafara javuka na hatu kawajuwe ntongo. Biva waja, biva na masohaba dawaba kimana kawajuwa mbavalu wa ntua sendaharu wa nkondo. Vakuwa ntua jawamdunga mtume iparu wana amba kiasi ya wantu 315 vana hatu wa rongo 14, 15 vana hatu wa rongo hawengi hawengi. Wantu wa rongo wa hukamba waka 340. Be wengi wa mamu arikhin wa rongo amba waka kiasi ya 314. Walawa hahujambi amba na hikawa wa wantu 30 wa wantu 40 nasira 300. Oka shundur kabili amba waswana na wasi. Mtumi wakatala wataa akurubia vuda atowa ihabari. Amba manrala avani maana avani doka amba sondore geza haki zatu. Na igafila yu imalia kavavu ika mali nyingi. Wabitali isika mauri ya akiba ya maka wale wa dibu wa maislamu ika vavu. Ekonomi yao pia ika vavu. Rasimaliza yao pia sika harma igafila yu. Vana ihuka amba. Mtuma akona amba wanu wareme, wartu wa muju, warudhulumu, rina haki za torcho zregeza babu. Na wani majarfanya na stimbi na stimbi. Mtuma avingi wantu 310 wa walawa. Be, Abu Sufyan vahe, wae wa jaune, kaka mjinga. Balali na antu wa hivale kabla huenda na akoto antu wa hivajao, maiklerero. Kwa vile antu wa hivyo tunda, wajue, renseignement genero. Waina kwa vile antu wa hivajao, hojeje hawa, mana akuri ya, amba maislamu halura wa dhulumu, sabu kawasina suku huka amba wataha wajue, wargamaji. Tunguye imjali ya, Abu Sufyan parahabara amba Muhammad alawa. Bika basi mtu ajua amba senda di hawa. Badunga manu namba sahaba he. Bontu kawasi jua huka amba vani. Asenda di hawa. Ntugui mjali alishite gafila kiambeli. Wendo tunda ajue. Urongolo amba jata wasuili harma. Uvande uva rongolo hao. Badr. Haivu ambilo amba Muhammad alawa. Bika basi mtu ajua amba enda hawa. Asende hijisa wanadamu wa vitana na wawa para wantu wa ilihunu kama wana wantu, kama kia wantu. Na wai habari impara amba kulu Muhammad ala urongolo wa mengu mantongo za hijiri. Amba aruwa kataenda tawasili Badri. Apara maji angamia. Wakatua ashuku. Arengia maji ngamia yale ayapaswa. Wakati ayapaswa aparambia za ntende. Na harma libavulo pia ntuju wa hukamba muju waka na mitende mengi de Madina. Wakati apaswa para ntende arongo wando wantu wa Muhammad wa vira vani. Wanu wantu wala Madina, wanu wantu wala Yathriba wanu. Tungu hiyo imjali ya para yakina bantu. Wanu wasirlinda rjurvire harmenzi ya Badr. Haraka tuwa regea,
enda abuze nzia. Yani kadunge nzia ile ile ambayo watu ndio idungao. Maana endeta para alama ambayo watu wa Muhammadi tano endeta para huni anavyo unwa kutunda. Abuze nzia. Nani baba kwa no starabu wa hujwe nzia. Be wakati de wo watu wa mtu amambia kuslala ukwala mtsana. Haraka wende maka wendu ambie wantu wa makamba na waime wa jodiriki zimali zao be Muhammadi na masahabahe. Wasi jozi diamati wazirenge. Mtu ularu makwelu kazia. Kalemewa. Walaka oya. Haraka haraka tawa sulimaka. Enda heya ujume ingamia ya hirevaha na ima. Achemeleza antu wa maka. Hei wani antu wa maka. Haraka na muji. Wangamivu. Wangamivu duwa mkabili antu mchini. Aba Muhammad na maswaba. Ivanu wa hindi wasgamati gafila yani. Wala tisa mina matamtoshina muidiri kibevo umwe bakibalanyu. Abu Sufyan dan Ruma. Junmwambia na aba haya na mfanyi kula mtifanyo. Madiri kizmalizanyu. Madiri ki. Ika fila yanyi. Jeli wawe ukame ngonu watu wa maka. Na wawasika ukame. Wawe ne unamali wabu watofanyati. Tide yetu. Na hivu ilu amba wasiju amba wawa kamrenge Muhammad amba waye. Adui. Wasiju wa nazimbubu wafanyazo Muhammad. Tungwe jali amba ma ehe ehe. Wa maka. Mbodo wenye usimali zile. Na wana wao. Na wantu wa kuwa huma. Wa imi pia muimi liyo wa mtu mojamba. Haraka rlawe. Urungulu amba. Wantu wa maka pia wala wa ila wa shashi na mtu kaina morde Abu Lahabi. Kaina be abelhamtu. Amba kembadala wa. Tungwe ijali amba wala wa wantu wa para kiasi ya alfu wa thalthamia ya wanadamu. Wazinga nangamia amba za adadiazo kazi jindwana. Yani arwa itariku wantu kashinda juwa amba za ongamia waka na zongavi. Ma isilamu tumabia waka thalthamia na kumnarabu. Waka na farasi mbili. Waka na ngami ya sabuini. Ode maislamu. Wakatua enda ovale. Umtuma kawanyi samba kula. Wantuwararu ngami ya moja. Mnyawa spashia na anya waende hemindu. Taiparu wakatu ushuke mnyawa pashe na anyu maenda hemindu. Hai wiluamba kawaka na spandwa. Yani zio skadi ya magari ya ode, stanki za ode. Zombo za urumia harumankono. Waka na farasi mbili tu. Makafiri waka na kiasi ya farasi za parastini wana wantu warongo sabuhini. Na farasi wakatuwa msijo mba farasi na wakatuwa nkondro hiyo. Shinyamashe nda mbio na huyo uhana. Babu shushka shombo shijito harumankondro. Maislamu waka na mbili. Tide hiyo. Maislamu hula wa yao madina wuka wala ambasenda harumankondro. Babu waka wabinga zombo za huwana. Kweli wakana matere, wakana mafumo, betile zombo za huwana, mana waka alamba, kweli wako inda haruma nkondo. Bekureishi ilawa, hania hukambo wa sondore mankondo, wadiriki imali yao tile yobi, dena hika wadiriki te imali yao nwa sondore mankondo ime isilamu. Wantua utawu walawa. Wala wa wasija haraka haraka na wajipanga na mnayo na zinguvu zao. Na Abu Sufyan hule. Abu Zdenzia mana orangula amba Abu Zdenzia taenda viri leo wantua sijua. Zimpandeza jida hunu hauzunguha. Aende maka. Badali ya hukamba korenga nzie ilo mbakomba taleo wantua sijua. Ata wakati Abu Sufyan awasili mpande za jida hunu.
Awa vile shi antwa makamba alhamdulillah tina yakin van rapar van Muhammad kashulur para. Yanba wa tajay kafila. Nika kafila na nyingi. Urungulwa bari kiasi ngamia alfu zavinga bivwa. Yuma nyingi. Yudi mana bari metari vantu urungwa ma kiasi amali ya kababu vaka kiasi ya alfu hamsin za dinar. Dinar za dahabu. Ida nyika malinungo. Abu Sufyan avait le Cheikh Abaru Kamba. Malianyu idiri ki hanamregeza nyu. Leo wakati hilo ambako kwamba hii habari yaja. Baadhi ya sanadi de Quraysh warongwa mbara kuja tarpare van kiasimrala wa van. Ravinga na anantu wa shiwa bihao. Na matari, maana kweli wakavingita na watu washe, wavingi na waruma wao, wakwende hibiha matari na uheza, mashairi, ya huteza sheri maislamu na huwalihiza. Wakati habari yaja, vahimi tabaadhi ya warungu wa waswa sirikari la wa marakondo, deli ya mali, mali, diriki hawa sirisiregea, hata kiasi ya watu wa paratartamia waregea, be kiasi ya alfu, wabaki na mtu akutia ijitada ukamba ribaki de mtu akava mana ijeshi mtu huo watu mjua hazina la Abu Jahali bel zina lahe la kwelo erongolo Amru ibn Hisham Amru Hisham huo Amru ibn Hisham ajilo wana hal zina la Abu Jahali waida akava mana wa ijeshi. Basi wakati wantu waenda taakurubia amba wakozungu wa urasaka akawa suli Badr be wakokurubia umuju wa Madina. Habari yaja wantu waja amba wasalia siregia waida ima wa khutubu wa nyawe. Kamisona haya rakuja tarparivan na rili taru wa suli Badr raketi skuntaru wavo ritinze rile rinuel vinyu warabu pia wajue. Abarija na zinguvu za tuntongo yetu wa jahalia warriye. Wakiamba Kureishi kailawa na katra lawa Muhammad na antwa hika wajasiri wa jarpara. Balu rongolo mbata Umayya ibn Khalaf. Na wame ngonu ma makab firma wa vua madibu mtume. Rongolo nyanguma katamshe wahe. Na kambaliza maana porupara habari. Aba mtuma rongolo mba. Maislamu watomuya, watomuwa Umayya huo. Basi wae wakia amba Muhammad arongo akuamini ntongo hiyo. Wakataja mwantu wa salama kako taziye. Abu Jahali na baadhi ya warabu mwambia usitwa saramba vitu Siria. Siria sketi wani mwantu wantumama, wantumama adu wabakiwa vani. Amtiaari sijuwa aria. Amtiaara alawa. Enrita paranzia na kotaregea mbilo tena. Usitwa mwari mtumama usiria ntini. Basi wakati habari yaja tena mba mali diriki hakotarege de walu wa mtia. Mana intongu ile ambilo mba Muhammad arongo mba maislamu watomuwe ikashwana haa. Na isayisa mba wakumamini Muhammad abantongu wazirongo kweli. Basi atule ya aria mabaki bemoralo Muhammad arongo wakulisa ajare deni. Aulawa. Ala kulhal Abu Jahala ambia uwantua mba na rende. Taruwasili Badr. Rakete skuncharu wavo, rtinze, rile, rizine, rimbiwa. Warabu pia wakie habari yatu wavo, ntongo yeto risiza antu pia warri. Wavu walawa mawashuka Badr. Muhammad bahaje jena wantua. Muhammad habari ije mpara hukaba igafila ele valu wabuzi zanzia. Na wawo washindu watawa wataza na imali. Tugwe mjali ya wantua haka watu amba watunde tunde. Na mengurumo Ali ibn Abi Talib wakavavu wakawa vele hanavu. Wanata mashababu weli. Wende karibu na Badr hoho vahano zisimazama zaka. Waende wapara wana waili wa Quraysh. Balu wabuo ya maji balu wazingaria. Wasiki hanguvu tawa jana yombe za mtume.
Sabana hadisi nunda. Mana mwandroni. Uwa kutaha. Ikamba wantu walu warungwa mbabali wawu wantu Abu Sufyan. Ile pare eke maori gafila kaisimbali. Na balu walu wantu wadungamana na ijeshi. Yala maka. Aruro ngolo mtuma kaso alani. Na wale wa mvingi wale. Wasi sika marongo iskweli wawe wani wana deni, wawe ujana deni. Mwenyola suwa mbaba mtu dungamana na Quraysh. Mbaa harongo iskweli. Kamusoni mana labda wakomba mba mwanashiteko. Alwa basi tika na Abu Sufyan. Tungwe jale tamtumu wakatama lda salahi akia mahadisiali. Abu Zushi ya wambia hei. Kwa mwambia ni iskweli kamusu mwamini vo. Amwambia nuzintrabo de mungu kubali yao. Uu mtu alawa kwelu na Quraysh. Tugu imja ali ajampara mwenye wa mdisa hee. Basu wa ntu wa madunga manahoho. Wawangavi. Mwenye wala nunguwa tisijuwa be wengi. Netisindu ujuwa mba wawangavi. Ntuma mdisa mba harumasku moja nyu tinzazinya mangavi. Yani ngamia mazvinga vao harumasku wa nyu tinzangavi. Mwenye wala nunguwa harumasku wa mwona ntu tinza shendra vasku wa ntu tinza kumi. Mtume ambia wa maswahaba kama watu wa baina ya tusumia au alfu. Na kaa siku moja, wasitinza shenda ukumi wavu wakiasi. Aliisha mori halu wakaku ilu. Ni mtume he hikma he, wakatu na wambia ajua. Katazi sabani ni waliu haruma ijeshi. Amba amuhasibia wavu. Sheba bin Rabia, Utba bin Rabia na Amru bin Hishamu na Maswana dit Quraysh waliwadhibu pia maislamu, wadhibu pia para amba waharuma ijeshi. Mtume wakatoa buza ambia masahaba. Bamwezi ngutuwa mvelesha ni izi nyeza Quraysh. Msurongu wante. Nyeza Quraysh pia tuyeja wangu. Rende ruwa kamili. Yani rawane na wao au regeza tu. Wasirikarla warakozungu ha. Ni gafila. Gafila irtawa. Vuyartawa. Bizar paramba tiyo. Nyeza Quraishi pia tizo zana wao si wao. Msona nchini. Mabwa jumnisha wantua. Na anyu tanyu mwushua. Ambata wao wapara alfu. Na wasi msiro na raki ya siyantini? Kya siyantu talthamia. Mtongwe ijali ya vahimi mtu umoja wa handra mingurma wa maswaba hebede wantu wala amaka yanu wanuwako iri wamba mamuhajirin. Amwambia Muhammad ambari vinge vuntu wa benza na wasir sendo. Kotare nirawane iratayari. Ruhami namba wede mtume. Na yontu utwe ifanya wabagu hiyo mwezi ngwa ikali ya radhi. Na kotare nirawane na wawu kwelu karala wa. Ambarisondo wanakondo. Bene hikotara wane iratayari. Mwenye ula arua. Baimi tena mtu wangina rongo wa marongo zumordwe ya yu. Ni mtu wangina uwa wazao, aka mtu wa Maka. Mengonu wa mtu mamuhajirini. Katama liza. Mtu marangwa mba ashiru alaya. Na meshere na mnambie, kula mtu natuela ishwara. Katuo, vaka mtu wakonu wal mikdadu wae minal ansar. Yani mengoni mwa watu wa Madina. Amwambia mtume mkini usikusudia ni wasi. Ndio sala tu jawabu. Mtume amwambia naam sana njoo bwana msiro kwa tena. Maana mtume amwambia hallo de kwamba wakati ule wakamba mtume ahadi Maka wamba makamba watu mnusuru ahija Madina har maibaya hiyo na mafikiano wao kawaka fikiana mba watu mnusuru mtume mwenze mwe Madina.
yani wakamba mtu mahada ambao tumnusuru akija Madina liharma akorza ozo kayaka amba watumnusuru mwenze mwe Madina baba kota akie uoni wa watu wa Madina kato mwenye amwambia amba ya Rasulullah usijo amba surhamin ramina ambao mtumu wa Mungu na yontu tura murshoyo asrata ya rifani karis hambi ya morde hallo banu Israel wa mambi ya Musa amba idhab anta wa rabbuka faqatila inna nahnu hahuna qaidun birsu hambi amba idhab anta wa rabbuka faqatila inna maakuma muqatilu wa mambi ya Muhammad amba karis hambi ya morde hallo mayahudu wa mambi ya Musa ambaye ndawa Musa na mwalaho mwemawane ho tama hipara rtsojana asira kentiban ne kauna ntongwenda na mwalaho ho mwawane karswambi ya mor halu banu Israel warongwa ber swambi ambao Muhammadi ma wenre na wasra ba moja wasna mwalaho bal wenre tamambi ya mtuma ba wallahi jilu wa kuram ya barudu ngira bashi bahari tajulu sulur vingar pashi bahari vutu turvingo riska na wawe rich to afidia ruane na wawe rike ba moja na wawe harmanto muyonti ilo makwamba do tsor tsaha rike na wawe wakati mtumaki ya maoni yayo atabasamu ajiviwa ambia maislamu bahaya basi namrengeleze mesorenda wa kabil na mtume akaambia maislamu taharma za mazavira ama makafiri yao mtu waua bika basi mtu akujua madelili au delili urongolwa hukamba mwezi 16 wa Ramadhani ba mesedi wa mwezi 17 watu wajua mba mesu wa sando kabili nijeshi mtu mesu ala watu rabbi wa salamu alaiha vingi uantuahe amba wasenda taa wasuli badri mana wajua mba vahode vahani watuparawe na wale waja uwaka ajua mba vahode vahani watuparawe mtu medu wa handa wa wasuli wakati wa aswili mtume wakati waenda ta waswili waandisa uparasima zilio harma mkabala warolo Badr mtume ashuku ambia maislamu hana arshuke vani vala wa umoja mingunu wa maswaba mtume amwambia mtume ya Rasulullah mshikio watu vani rishuke rizie vani ulu wahi wala hamwezi ngu da hambia rshuke vani awi nde fikra ya hodo uoni wa hali ya huonao na zimakri za nkondro mtuma mwabia ba hamwezi ngu tida na hambia rshuke vani beini de uoni wa hamu mwabia ya Rasulallah basi naika hodo uoni wa huvani ti mkabala ya lazimu rshuke rivinge rendo umbel ho tarjalie zisima za maji zinana mabirikanu walio vani pia yako nyuma hatutarapare birika la hiswa lio hule rende rake vao ribaye na misima zinuhunu runde birika la tula maji ambao asirina maji wale wahisha wasijoji para hukamba wananyora wasirsunwa maji na waoka waspara maji wano ude mtume waona ba kweli urongozi wa kweli amruhum shura bainahum wailo makabaka wahi mana jeri kwa wahi ito kadum mtume kwa samu ambeba shuara dolo la aimia vingi jeshi watu ende tawa jali ya pia zisima na mabirika ya majia kaunyuma hao waja wastia na mawe wafanya birika la wavavo ne wao wale jeshi lio wabaya baya baya na sima amba wale wahija kawaspara tamaji walu wala wahuhu na zinguma zao na matari asubuhi ingia beka isina wiwa mungu kama ni mwambia nito wilo mwambia hijiri ukula mameso de inkondro ajibu yote Qur'an nilo ailagwe nito mwoyo
mwizingo akashushia ya maislamu mtsinzi yani kwa mtu atorongwa mba wewe kuilo mtu kalala kusijwa mba meswa nitoka hayato titoka meswa swanda kondo basi sikuyu mwizingo wa vele shia limela mtsinzi wala za ufete ila mtu moja de kakalala mtu wa dedeni ni Muhammad ibn Abdillah akaunti mamiri ukuo mzima kensi ya msujudi ya Mungu aliya ya Mungu ukuo mzima tasbih ingia yule imani ambayo mwanadamu tongoza hopio fanya obe mtu kalishindwa ule Muhammad bajua mameso akabili mtu ngondugwa hiyo ingia harma itarifu ukuo mzima msusuli ya Mungu amia taka tasbih ingia Mtume salawatu rabbi wa salamuhu alayhi ambia jeshi yahe wajali ambali juwa lado unyuma hao. Bimana amba maadhu yao wa moja ikamba wawodu wakabiliwa lijuwa na wawodu juwa lado unyuma hao. Aja ahenti na jeshi yahe namna amba warabu kawaka na ya adayu harmakono kawakwe juwa. Mana aja nyisa. Ahenti jeshi sofu sofu sofu. Iyo yika. Bina mnafanya afanya hukamba sofu za umbeli. Waka, de wawo waka 19. Na. Mafumo. Baada vawo vawo wakana amatele. Baada vawo vawo waliwa mba de waliwa na izimpanga. Almuhimu ahenti jeshi ya heha. Wema sofa nsofa. Kana hubunianon. Marsus. Na wale wakatuaja na wale Quraysh wa wawo wane waka wajwa ya adadi ya maislam wawo waka lezu hamba wanyawe wasra marantaru zaidi yao wasra alfu na wawo talthamia atadiyo mbali na wawo vingi na farasi na ngamia nyingi tile hiyo wao wakana zibalia sfuba morso adria za huzi ambapo mtu amore mwa upanga halesu hafadh na maislamu kawakata na moja harmo wakana zo rongola makia si watu wa parastamia wakana swadria za kujibalia yani wao wakati panga basenda harma kondro betile maislamu asubuhi ingia jua liheya wafuta waja sonana. Bwali wakatu waja ntungia handa ya marusa. Waja jiparaba kavumaji. Na waka alezu wamba wasija badiru watupara. Ya maji. Wode vahanu pies gafilez vira wana kula msafiri. Waja wawatia maja para ya maji. Tawahi wasil. Waparaba maislamu madawazi yombele hamba kamsi. Wafanya nabiri kamba na walu wasilu na matilu na namajwa. Gala antofanya msafara tao waja. Wakavingi mwa majobe maza maji yako me. Wajamba maza wa sona kama inyora. Walu rongolo wakia kabilia na swihi. Walu wafanya jozo sofu. Moralo ya ada yaka isa mazo. Wakabilia na wasangalia. Wa umoja. Mengoni mwa makafiri. Ako na nyora. Alavaba u. Harongwa mba. Nsenra nanwe majiale nkomowe na albirikale au tisiregia wana. Ama kulisaha, anaka ajona mbae shujaa, jabara na nguvu. Ama alaka maharu masofu zile kwelu. Mbawura sengu kundu kayandrisa. Mbawudu wakati wantuwaja mba. Wakabili ya. Ama kabili kulisaha senda haru malbirika. Hamza ibn Abdul Muttalib wa paranzia ni wabwa mjia je amba tila baba tisiregia huletano wa majia yu na kumwana li bamlishi ashuku henda ula mreme kamwira buzibu mundru akodzo tadungu mutika shinda huenda bafanya tuzi nkaliza amba sramba hautahe kama adungu ya minia hila amba mpaka henda tapare lbirika. Ula mlisha senda sramba, senda takata kurubia birika, amreme, amua. Yika ni mwanro wa inkondro.
Leo katia hijiru wavo. Ya ada ikamba kabla kondo handisa. Vako kamrenge. Na karto juwa rongo ikalima hivu. Vako lana ikamtu umojana kanto wa ilia uwantu wararu. Wajawa wana rabuzitu. Wa ila wararu rabuzitu warengani. Tungu ijali ya hukamba. Vala wa mtu arongolo wao Utba ibn Rabia. Karma wa mtu wa Makka. Akana mwanyahe na uo mtu muhu. Akana mwanyahe arongolo Shaiba ibn Rabia. Ana mwana wahe, mwana wa Utba arongolo Al-Walid. Wala uwararu. Na uo mtu wa Makka pia ajua. Mengoruma makabaila ya Makka. Wala wa la Muhammad irvele shei wantu basikasa he. Yani wavuna hula wa galiban. Wantu wa kutulu wa imarahanra iyo. Wantu wa kula ambiyo wapare. Wantu wa bawa wa hodaru mana. Wahipara babu iskamba watili antu shoku. Morhalo amba wantu wa shindwa mondoni. Ya kukaala mamba vorna bahati. Rishindwa. Wavu huja amba dewaye Utba na Shaiba na Umana. Wa Utba Al-Walidi. Isenye samori kawa wakujilwa na mbao wa wanazi. Wantu wa wanao. Wala wabalu watu wararu. Tungu ijali ya vala mashababi. Wararu wa ansar. Amba wale takawawashu. Wakabili. Katuenda hule. Ari. Shaiba wadisa hukamba. Wanyu deni. Amba waswana wa ma ansar. Waswana wa Madina. Mbaba na mrege. Mwambia Muhammad arvele shede. Mfano wasi. Mwambia arvele shede. Mabea ya tudu wantu watu. Biti de wanyi. Tuki mjali ya Muhammad ambia menamuji. Aimia mwambia Hamza. Hei Hamza haima. Amwambia Ali ibn Abi Talib haima. Arigedi wa jumazahi. Na mjumazahi wararu. Nede Ubaida ibn al-Harith. Amwambia haima na mwendo mwakabi. Arigedi kamwe. Bawa waja unema ehe. Barenge na watu wa jumazahi. Bizuska simba. Mingoni mwa simba waja. Waende kwenu sahi, mrenge uja. Ali, Asadullah al-Ghalib, waya kamana mtabe, voka kana abudika mazingarene na Al-Walid ibn Utba. Wabuyo kaka tana mrenge wapara wahamu. Hamza, waka mtumuhu, na mtumuhu akavao de Shaiba ibn Rabi, amkabili de Shaiba, kaya homa amkantaka mwishtwa. Wa Utba de waremana na Ubaida ibn al-Harith kula mtu amreme mnyao tawakozo wadumbu bali wakati amrema tokemja ali ibn abi talib na hamza waja wa malza Utba almuhimu mrenge wenda mtaka wahoma ala mwa walidi haraka hamza mwa shaiba haraka de Utba na Ubaida waremana.
Yani babo mtume wenda kwende sejeshi be. Kataja ambaye izuhuka amba wali huleva walresa hulemewa, wali waka umbele amba duwa fanyo hujumu. Mtume ajatwe amri huka amba haya. Na mhujumu vanyo hivu. Yani mandono wako defande. Katuwa vira muda, mtume ajawambia amba haya maislamu na matake vanyo hivu. Katuwa maislamu wanrisa hatake. Tongoye jali amba makafiri wakatuwa unambando umana shteku. Wawaka ilu amba hodu watu jideli. Wawasuwa unahaluwa ima na stakbir. Na siku yonzo mambiani. Berami ya urongozi ya korongo la babo. Ahad, ahad. Yani maisilamu. Ahad. Bana yu ya kwa taabisha hapa Kureishi. Yani wakoshu wanyangu. Bilal valakoro kwa ahad, ahad. Hika mauritini sloga ya maisilamu. Ahad, ahad. Basisike ghazatul badra slogan rupo vya kabautin. Wasalia Allahu Akbar wa hula wamtu wa remamtu. Na wasalia ahad, ahad. Manai ahad yu ya kuwa taabisha sanadidi Quraysh. Mkondro ireme. Zitwa zipulwa. Mkondro ireme. Mwizingu wa jali amba wao ma ehe ehe wa makawale. Wengi mwao pia. Wa ula wa harmwe kondro. Bento mwambia ni umoja tu na mahilo mbakwamba daula. Yani maza shaiba tuwa mumkia, ontuba tuwa mukia, lwalidi. Ntuntu mwambia na mahilo mbakwamba daula wa de Abu Jahl, Amr ibn Hisham. Maana Amr ibn Hisham wa kujilu wa nama. Kumteza shiri mtume na humdihiza na humbu huduna. Ahiparanto ngwe hilo mbakwamba. Yelike na namtume ila kujitu amba wa ila saha mangamizi. Mkondo valiri mwavale wa umoja mingoni mwa maswaba mtumuhu wa mtume. Arungwa bavali mkondo ya vavobu wa mtabavuni. Msona wanatawaili mashababi wa answar. Wajanjilia. Vuwa mjua mbawaye mtu wa maka. Sijua mtu wa maka. Mwambia mahe. Abu Jahli harumwa vale dovi. Kurambi Abu Jahli dovi. Tuhanda mwambia. Hei mwenye. Rambi rona harumwa mtu wale vale Abu Jahli dovi daliwa. Mwenyele mjisa banetu wengia hontini. Vatambula kwe mlihidza mtume hono mteza shere. Vanampara van leo titsa hanvuka. Mtezo. Maislamu wa wafa 14 na bakafiri sabuini na wawarengwa mateka sabuini wazo. Yudhi nkondo ya badu.
wafa wafu oarengwa mateka arengwa urongola ari mutuma akenzi badiri vavo sikuntaro taja astiri maislamu wadzihwa amma makafiru wafa vavo watulwa zvavo harima zvisima zvaozo bali urongola ma ari mutumo wakati wawa dzihawa zvavo ya makafiru wao ende mimbere zvavo vanhu vakadzihwa aswera madzina vashaiba babu shahali Otuba, go walokuma di guru. Ambiamba, Tamiwam de Muhammad Halim para Zintongozi of Kwamba Mwezingu dam Hensianizo. Nakomambia numbers Tumparani. Wamit paras amazing will of Kwamba da cannabis, Mana cannabiamba ton sutu, aton nusurum belzan. Halimu para. Oh, Mayamba, Zazilamba Mwezingu da come Hensianizo. Tao moja mengoni mwa maswahaba namwambia mtume wa Rasulullah usahadisi na watu wafa mtume mwambamba wallahi wao wasimkia zaidi zaidi rana nyumli hayati bana ala kul hal mkondo Isa maislamu wapara bina tije ye mkondo ye chidoka maislamu washindi wantu wao wasabu.